The moment Jesus comes into your problem turns to become a miracle. Okay? Shida yoyote ambayo umemuita Mungu, Mungu akija kwenye shida yako, inageuzwa hivi inakuwa ushuhuda. Ayubu amepoteza kila kitu. Lakini Mungu akaja. So angalia pale mwisho. Maisha yake ilikuwa mazuri kushida ile ya Beleni. Because Mungu amekuja. Petero ameshikwa, yes, lakini Mungu akaitwa aingie kwenye hiyo gereza. Milango ya gereza ikafunguka, ikawa tena ni ushuhuda.